Vanny boy. Vanny boy is coming today. Vanny boy is coming.
Bana pamoja na hayo hatuna budi pia
Nachoweza kusema tunashukuru wa Tanzania, wa East Africa wote kwa ujumla, hii sio tuzo ambayo ni ya WCB, hii tuzo ni ya watu wote ambao wametusupport. Sisi WCB, cha kujivunia upande wetu ni kwamba tunasema kama lebo yetu ni achievement label, kwa sababu tuna wasanii wote ambao tuna wasign. Harmonize mwaka jana alichukua Afrima tuzo mbili, ndio, na Rayvanny mwaka huu amechukua. Ndio. Kama WCB tuna eneo hilo la kujivunia kwamba wasanii ambao tunawasign wanaturudishia sifa kwenye kampuni yetu, sio? Lakini hizi sifa sio za kwetu, ni sifa za Watanzania wote ambao wana support muziki mzuri, ni sifa za wana East Africa kwa kazi yao. Unajua bana, Diamond ongera sana. Wazo hili la WCB angalia linaleta matunda. Kwa hiyo pamoja na tuzo hii pia tukupongeze na ile ya mwaka jana pia ambayo Harmonize alipata. Kwa hiyo kama unasema mstari basi tunashukuru kwa sababu unajua lengo la kuanzisha WCB Record Label kuhakikisha kwamba kuna vijana wengi mchana na talent lakini hajapata nafasi. So Mwenyezi Mungu sika tujalia tunajuana na watu. Kwa mfano mimi naweza kaja na msanii mkali nikamleta hapa jazz, jamani kuna msanii anaimba kama anaweza kupata nafasi naye apigwe. Ile ndio Mungu ametujalia sisi kwa watu wa kwake, mtu anaonyesha talent yake. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila mtu ambaye tunamuona ndio kimleta na anasupportiwa na kule anafika sehemu mbali. Kwa sababu tufute taswira ya kuona kama eti muziki Tanzania ni ubinafsi au fulani mu akionaimba na akionaimba hawezi kufanya kitu pamoja, wewe ni chuki na vita. Tunaweza taswira kwamba lengo letu ni moja, ile tuhakishe kila mwaka tunaleta ushindi nyumbani. Imagine kwa mwaka huu asingekuwepo tuna WCB kwa lebo, mimi siingia mwaka huu, na maana isingekuja tuzo Tanzania lakini imekuja kwa namna nyingine na tunawapa Tanzania makelele babani kama kawaida. So ndio kitu ambacho tunakitengeneza. Tunashukuru media zote, tunashukuru Watanzania wote, mashabiki zote, kwa sababu tunaamini kwa pamoja tunaweza. Okay. Changamoto kidogo unajua eh, kwa manager wasanii anahitaji vitu vingi. Hapo kupiga mahesabu na ile pesa ambayo anakuwa anaingiza kutokana na miundombinu ya Kitanzania ni ndogo. WCB wamefanya nini tofauti ya kuweza kuonyesha kwamba biashara ni nzuri tofauti na watu wengine walishaacha? Unajua kitu cha kwanza kabisa kwenye local level usiwe na fikra ya kufanya biashara. Usiwe na fikra ya kufanya biashara. Ni uone kama mtu mwenye una passion hichi kitu ndio ukifanya kifanikiwe. Kwa sababu mwanamuziki cha kwanza kabisa ambaye ili ufanikiwe lazima ufanye muziki furaha yako, unafanya vitu vizuri, unafanya nyimbo nzuri, unafanya video nzuri, show nzuri, japokuwa wakati mwingine unachanganyikiwa unapokuwa na kukosa budget mfukoni. Eh, ndio unaanza kutafuta namna nyingine. Kwa hiyo tunajitahidi kisha tukufanyia kwa kutengeneza misingi mizuri ambayo kuweza kuingiza senti mbili tatu zitazokusaidia kuzifanya tena zile kazi mara kwa mara vizuri, kwa sababu unajua ili nyimbo iwe nzuri unaweza kutengeneza nyimbo nzuri tu. Mungu anajua tuna studio, lakini je, video na vitu kama hivyo Yeah. Yeah, so yeah, tunajaribu kuweka system na kushirikiana na watu tofauti, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapata support kubwa sana kutoka mashabiki katika media, kwa sababu sisi ni kama watoto katika media zote. Wana tusupport na nafikiri ndio nguzo kubwa. Okay, jambo la kwanza ni kwamba ufanye kitu kifanikiwe, sio ufanye kitu upate pesa.